Hello farmers, hope you are doing well. I want to welcome you once again to Backyard Farms. This is our second part of this series in which you are interviewing this farmer, a very good farmer, a champion fresh and farmer. So in this video, we'll be featuring some of the challenges that are involved in dairy farming, some of the mistakes that you should avoid as a dairy farmer. So basically, this video is going to be very informative, and I hope that you also do enjoy. Please consider subscribing, liking and sharing this channel. Thank you and being blessed. Ng'ombe anataka ndume. Na wewe umesikia ndume iko huko nje. Unachukua ng'ombe unapeleka huko. Ng'ombe anaenda anaambukizwa ugonjwa. Na ng'ombe akiambukizwa ugonjwa na ndume, kutibu inakuwa ngumu, inasumbua sana. So ukipeleka ng'ombe kwa ndume, kama nimeona wengine wanachukua kama ni Thursday, anasema nitangoje ndume wakitoka Lubao, alafu niombe. Atafanya hivyo, lakini ng'ombe anapata ugonjwa, anakuja sasa, inabaki wewe ni kutibu. Kila akitaka hawezi shika kwa sababu ni mgonjwa. Na labda kama ujui, tena inakuchukua muda kujua kwamba ng'ombe ashiki mimba kwa sababu ni mgonjwa. Na ukishakundua tena kutibu, hiyo inakuwa ngumu. Hiyo ndio challenge kubwa. Watu wawache kutumia ndume kurukisha ng'ombe. Kule tumetoka, ni mpira sasa. Okay. Asante. Na pengine challenges kulingana na maybe tuseme chakula. Unaona kwa saa hii tuko na scandal ya fertilizer ni fake. So sijui pia kwa dairy farming kama umewahi pata tatizo kama hiyo. Ile scandal inaweza kuwa huko ni upande wa dairy mill. Dairy mill utasikia kwamba dairy mill nyingine ni kiwango cha chini sana. So nijua mkulima wewe mwenyewe kujaribu hapa, unajaribu pale, alafu uone dairy mill fulani nikilisha maziwa ni mazuri, inapatikana kiwango kizuri. Na unajua sasa, unaona kama unapata kampuni inatoa high yield, sijui unasikia ordinary, standard, sijui nini, vitu kama hizo. Na unaanza kushangaa ni kwa nini, na hizo zote zinatofautiana kwa bei. Na kawaida ya mwanadamu atataka ile bei rahisi. So unapata ya kwamba kama mfano kuna kampuni inatoa ile inaitwa budget. Ile kampuni inatoa budget, pia ina dairy mill ya kawaida, ina high yield. So yeye mkulima akisikia budget na pesa ni kidogo, anaona hii ndio inanifaa, kumbe hakuna. Lakini kando na dairy mill, chakula ingine yote naipia iwe nzuri tu. Naipia iwe ya afya na isi overgrow. Kwa sababu ukipeana ile imekuwa ngumu, ime overgrow, bila shaka maziwa hakuna. Scandal ni chache kwa sababu mambo unayofanya mengi ni yako mwenyewe mkulima. Okay. Asante. Na maybe pia kwa challenges, pengine kama yule mkulima ambaye anaanza hajajua mambo pengine ya kuspray, how regularly inafaa spray, unaweza muadvise aje? Kumekuwa na madawa mengine. Kwa mfano kuna kampuni imekuwa ikitoa dawa ya kunyunyiza tu kwa mgongo, inaitwa Ectobo. Yaani unamwaka tu kwa mgongo hivi, na unakaa karibu mwezi bila kuspray. Kwa yule ambaye anaona kuspray ni ngumu. Haya, kuna sindano pia. Unadunga sindano na uspray. Ijapokuwa wanasema kama ni ng'ombe anakamuliwa usifanye hivyo. Lakini kama labda ako dry, unaweza fanya hivyo. Kwa sababu sasa zingine hiyo spraying pia ina mambo yake. Unapata una wakati umekosa kuspray wiki 2-3, hiyo inaanza kuwa hatari, especially kama mahali ng'ombe wako wanaishi kuna ng'ombe wengine kando. So hiyo inakuwa challenge, na kama ni challenge, nimekwambia sasa wameleta njia zingine za kusaidia kwamba unaweza kuzuia kupe bila kuspray. Na tuseme mambo kama deworming
Yes. Deworming ni ingine. Na sasa kama mimi nimeishi na ng'ombe muda mrefu, ninajua tu baada ya miezi mitatu deworm. Baada ya miezi mitatu deworm. Kwa sababu unajua hasa mambo na minyoo, uwezi ona ng'ombe hivi ukaona anahitaji kudeworm. So kile unahitaji kufanya ni kuhakikisha tu unafanya hivyo regularly. Yes. Every 3 months. Yes. Asante. Na pengine kando na hiyo, kuna wakati ng'ombe wanaumia. Pengine anajikata kwa mabati ama kitu kama hicho. Ama anaanguka, anavunjika. Sasa hiyo inaanzia na nyumba ya ng'ombe. So unaona kama yangu. Ukifanya iwe very smooth, ng'ombe kuteleza na kuanguka hata kuvunjika ni rahisi. Alafu wakati wako hapo, kwa sababu ni mahali pa simiti, haitakani umkimbize, labda unamchapa, wacha tu atembea, akiamka ukitaka aende mahali pa kukamulia ama kula aende polepole. Na mara nyingi asielekezwe, afanye mwenyewe polepole. Utasuia ajali zingine kama ng'ombe kuteleza na mambo kama hayo. Kwa sababu si rahisi kupata hao wakikongana kama wale wa kienyeji. Wakikaa pamoja wakisoeana si rahisi. Unaona sasa ile mgeni nimeleta, nimeanza kwa kumweka kando. Atakaa kando hivyo, atasoeana na hao wengine polepole. Akitoka huko akija huku kidogo, masaa 2 matatu kwa siku, baadaye wanasoeana. Si rahisi kupata wakisukumana. Kila ng'ombe anaenda anakula na kulala. Hawafanyi mambo mengi. Ni kukula na kurudi pale kulala. So unaona tulianza saa 11. Saa hii hakuna ng'ombe anakula. Kulala wamelala. Ni kulala. Sasa baada ya masaa 2 matatu kuanzia saa hii watakamuliwa. Wanaanza kula tena. Wanarudi kulala. Hivyo tu. Inakuwa kazi rahisi sana. Chakula kiwe, maji yawe. Usimpimie maji kwa sababu ninaona wakati mwingine mvua inanyesha, anatoka kukamuliwa saa 11 na anakuja kunywa maji. So maji yawe akunywa wakati mwenyewe anataka. Na chakula. Asante. Na pengine kuhusiana, pengine kupata wafanyikazi ambao pengine wako na ujuzi hata wa kuanzia tu. Pengine challenge kama hiyo umekumbana nayo? Kwa sababu mimi nimekuwa hapa na vijana. Wakati mwingine unakuwa na kijana ambaye hataki so unaona mimi ni kukata nepia na kusiaga kwa mashini hapo na kupatia ng'ombe. Lakini utapata mwingine hataki kufanya hivyo. Anachukua chakula anaweka hapo, ng'ombe akikojoa anachukua ananyunyiza hapo. So ng'ombe hata kula kwa sababu ya mkojo. Na wewe ukiingia unaona chakula iko. Wewe muuliza mbona hakuna chakula. Unaona iko, lakini kwa sababu hataki ng'ombe akule, ameweka amechafua chakula. So hizo ni challenges za kawaida, inategemea kijana mwenyewe. Lakini kitu kikubwa ni kwamba uweko, vile nilisema, usiwe yule wa kufanya mambo kwa simu. Kwa sababu akifanya hivyo mimi nikiingia hapa nitajua. Hao ng'ombe asubuhi pata kamuliwa huwa wanakula, mbona hawakuli leo? Bila shaka nitajua. So kile nitafanya ni kwamba ni kusema tubadilishe hii, tuweke ingine. Okay. Asante. Vijana wako wengine anakuwa mwaminifu, mwingine anasumbua, anafanya tu wakati wewe uko. Na ukitoka hakuna jambo linaendelea. So haya ni mambo ya kawaida. Ni ya kawaida. Asante. Na tuseme sasa challenge kuhusiana na kupata breed. Tuseme kama high quality. Umetuambia kama yule mnyama ulitoa Githunguri. So maybe pengine unaweza angazia hiyo. That is why although it's not advisable kwenda kutafuta ng'ombe kwingine na kwingine. But you have to go for records. Kama umeenda kwingine kule, ushuhudie mwenyewe aina ya ng'ombe ambao wako pale na vile wanafanya, vile wanatunzwa, na ukubali ya kwamba utayafanya hayo ndio upate. Otherwise njia nzuri ya kutafuta breed ni wewe mwenyewe kuendeleza. Unapata ng'ombe alafu mwenyewe uanze kudevelop ukiwa kwako. Vile nilisema unataka sexed. Mwenyewe upandishe ng'ombe wako azae sexed.
from that utapata hiyo. Yeah, utapata kile unataka. And that requires a lot of patience. Unahitaji kutulia kabisa na kuvumilia. Yes. Yeah. Na tuseme challenge kulingana, tuseme maybe capital, my experience hiyo kupata fedha, pengine kuna kitu unahitaji ama kitu kama hicho. Mara nyingi ng'ombe anajitunza mwenyewe. Yeah. Ukipata ng'ombe ambaye sasa anazaa, anaanza kujitunza mwenyewe, anajilisha mwenyewe. Zile pesa unatoa kwa maziwa ndio unatumia kumtunza. Nimekwambia kwamba kila siku miaka hii yote mimi sipati chini ya shilingi 1,500 kwa siku. Napata 2,000 kwenda juu kila asubuhi. Sasa ng'ombe akiwa mgonjwa na tayari shilingi 2,000 ziko kwa mfuko. Mbona nisiite daktari ya mbona nisinunue dawa? Mbona nisinunue chumvi? Na pesa ameleta mwenyewe. So hiyo challenge hakuna. Itakuwa tu labda kama ningekuwa ninakunywa nimepata hiyo pesa na nimepeleka kwa umeharibu. Hiyo itakuwa. Lakini ni lazima uweke kiasi fulani cha kumtunza ng'ombe anayekupatia hizo pesa. Utakuwa na shida. Akiwa mgonjwa saa hii, I'll comfortably call a vet and pay him. Yeah. Asante. Na umetueleza kuhusiana na ng'ombe wako. Tunaona wazuri sana. So pengine faida yao kulala kwa zile mattresses ni ipi? Mbeleni kabla sijapata mattresses, walikuwa wanalala kwa maram. Pale kwa maram, kwa sababu anaingia akiamka, ile miguu kati anavuta akiamka, anachimba. So unapata ya kwamba mahali analala kule mbele kwa miguu ya mbele amechimba, kuna shimo. Hapa nyuma amechimba. Jambo la pili, hawa ng'ombe hawatoshani. So mahali analala hapo, ikiwa ni mdogo kwa wengine, akikojoa anakojoa mahali analala. So inakuwa matope. Na ukifanya ndogo ili imtoshe yule, na ile mkubwa wake naye anashindwa kutosha hapo. So akiingia hapo halali. So ikawa ya kwamba kwa sababu wanachimba ile maram na uwezi fanya simiti, akilala kwa simiti anaanza kuchibuka upande huo. So ndio nikatafuta mattress. So hiyo mattress kila asubuhi hata mchana tunaosha kuhakikisha ni safi. Kiwele kinawekwa, anaweka kiwele kwa mattress ni safi. So shida ya mastitis ni kidogo. Lakini wakati walikuwa wanalala kwa maram, amekojoa hapo, labda samadi iko hapo, kiwele kikiwekwa hapo, amefiki germs. Mastitis imeanza. So kwa mattress na ikiwa safi, mastitis nimesahau. Hakuna. So una recommend mkulima yoyote? Ijapokuwa ni ghali, nimekwambia ni 6,000. Lakini tena inadumu. Ng'ombe araru, hawezi rarua. Na unaona sasa hao wamezoea kiasi ya kwamba nikitoa mattress hapo, akiingia hapa halali. Hatalala. Na naona wako very comfortable. Na ndio maana hata zile shimo labda hapa pameenda chini, hapa pako juu, hakuna. Analala mahali pako level. Analala kwa level moja. Asante. Na pengine tukiendelea kumalizia kwa zile pengine challenges ambazo mkulima anapata, tuseme kwa upande wa wanunuzi, ume experience challenge kama ya ama demand iko juu sana ya tuseme maziwa? Yes. Maziwa ni kama mahindi. Wakati unajua mahindi, utanunua korogoro moja shilingi 50 wakati wa kuvuna. The same korogoro unanunua shilingi 200 wakati njaa imeenda. Maziwa pia iko hivyo. Wakati wa mvua, kama mwaka jana, mvua haikupotea. Mvua ilikuwa tukao kiasi. Maziwa yanakuwa mengi. Wakati maziwa yamekuwa mengi, sana maziwa hutoka Kabarasi na Nandi.
So wale wanaleta maziwa mengi na kwa bei ya chini. Sasa watu wanakimbilia huko, ijapokuwa unajua hatujui historia ya hayo maziwa. Unapata ya kwamba maziwa haya sio masafi, yamechanganyika, mara wamechanganya vitu vingine. Lakini watu wetu anataka bei rahisi. Wanaenda huko. Lakini wakati wa kiangazi sasa hata kule yanakotoka hakuna. So inakuwa sasa demand iko juu, maziwa yenyewe iko haipatikani. Yeah. Okay. So ile challenge inatokea ni kwamba wakati wa mvua maziwa yakiwa mengi kidogo demand inaenda chini. Yeah. Yeah. Na tuseme pengine we kama mkulima wa muda mrefu pengine umeconsider maybe ku improve, yani yale maziwa pengine ukiyapata, kuna wakulima nimeona wanaanza kuunda vitu kama cheese ama yogurt so that mwenyewe sasa anauza the end product. Ndio. Yes. Nimefikiria hivyo lakini mimi maziwa yangu ninapeleka kwa hoteli. Kuna hoteli kadhaa hapa town ambayo napeleka maziwa. Sasa demand ya maziwa yangu iko constant. Yeah. Yes. So sijawahi kuwa na maziwa mengi yakabaki hapa nikashindwa cha kufanyia, ndio nianze kufanya. Ona wengine wanamwaga. Yeah. Kwa sababu yote inapatikana na inaenda, niko contented. Niko sawa. Yeah. Asante. Yeah. So I think wakulima tumeweza kuridhika na hayo mafundisho ambayo tumepata kutoka kwa mkulima wetu. Pengine kama uko na jambo la mwisho tukimalizia. Jambo langu la mwisho ni ku-encourage yule ambaye anataka kufuata hii njia ya ukulima. Ya kwamba ni kazi rahisi na inalipa. It can never disappoint you. Ukifanya yale yanatakana upate ng'ombe hata kama ni mmoja. Ng'ombe mzuri you can never regret. Asante. Yeah. Asante.